Hujambo mtazamaji wetu, na kama ilivyo kawaida kutoka hapa TMC News, tunaendelea kukupatia maudhui ya habari na vipindi mbalimbali vyenye kukuelimisha, kukuburudisha na kukujuza mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii. Leo niko katika kata ya Kikuyu. Nimekuja kuzungumza na Nico Milimo. Sasa ili ujue Nico Milimo ni nani, anafanya nini, kaa hapo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani. Jina langu ni Agnes Peter. Nico, karibu sana. Asante. Taswira ya uso wako inaonyesha leo umeamka vizuri, maana unatabasamu. Niko poa kabisa. Asante. Kwa niaba ya watazamaji wetu, tungependa kufahamu Nico Milimo ni nani, anajishughulisha na nini, na pengine nje ya unachojishughulisha kuhusu muziki, labda unajishughulisha na shughuli gani nyingine? Mimi ni mwanamuziki. Natambulika hivyo kwa asilimia kubwa, lakini bado ninafanya biashara za hapa na pale katika kusongesha gurudumu la maisha. Umesema unajishughulisha na shughuli zingine, na maana muziki wa dansi hautegemei kwenye kuendesha maisha yako? No. Biashara zangu zinaingiliana pia, kwa sababu muziki ni pamoja na ni moja kati ya biashara ambazo ninashughulika nazo. Historia ya muziki wako wa dansi ni kipaji chako binafsi ama ulirithi kutoka kwa wazee? Nimerithi kutoka kwa wazee, lakini pia mimi nimekuwa kwenye kiwango kikubwa kuliko wazee huko walikotokea. Sawa, wewe muziki wa dansi ulianza kuupenda ukiwa na umri gani? Naweza kusema kwamba nilikuwa darasa la 3 hivi. Yes, nilianza kuimba kwaya kanisani, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa mchungaji. Nilianza kuimba kanisani, lakini pia shuleni nilikuwa mwimbaji wa kutegemewa sana. Watu wengi wamezoea kwamba muziki wa dansi unapendwa na watu wakubwa tu, wenye umri mkubwa niseme. Sasa ilikuwaje wewe ukaanza kuupenda muziki wa dansi ukiwa mdogo? Wakati ule soko lilikuwa limebebwa sana na muziki wa dansi. Mabendi tumeanza kufuatilia sana muziki ya Kikongo, muziki ya bendi za hapa Tanzania, Msondo, Sikinde, Vijana, Twanga Pepeta. Yes, bendi ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo almost kipindi hicho vijana ambao tulikuwa tunachipukia kipindi kile, wengi tulikuwa tunapenda sana ya muziki wa bendi. Mimi nikikuangalia na kuona kama umri bado kijana. Ni mazingira unajua, na kujiweka vizuri, unajua hivyo. Historia ya Sky Melody inaonekana imetokana na TNC, kwa maana ya Tazbob, Nico Milimo ambayo ni wewe, na Chacha Magambo. Sasa ilikuwaje ikawa Sky na sio TNC, na pengine nini kilitokea mkawa hamko pamoja? Ni ukuaji tu wa sanaa. Ilifika wakati ambapo niliona kwamba naweza kutoka TNC nikaanzisha bendi yangu mimi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nilikuwa bado na kiu ya kusogea mbele zaidi. Unaona? Kwa sababu ukiangalia mimi ndo nilikuwa ni kiungo kikubwa sana katika uanzishaji wa TNC. Kwa hiyo nilipata maono hayo, nikaona basi acha nizalishe tawi lingine. Sky Melody ni kikundi cha kwako binafsi ama ni mliamua kuungana tena kama mlivyoungana TNC? Sky ni bendi yangu binafsi. Ni bendi yangu binafsi, japo katika uanzishwaji nilikuwa na ubia na mdau mmoja. Naweza kusema kwamba tuliingia ubia wa kuendesha bendi, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua
Pole sana. Kwa hiyo nilibaki mwenyewe na mpaka sasa hivi niko mwenyewe. Hongera sana na pole sana kwa kuondokewa na mtu ambaye alikuwa sawa. Nikirudi nyuma kidogo, tunatamani kufahamu Tazbobu na Chacha Magambo kwa sasa hivi wako wapi? Bob Taz na Chacha kwa sasa hivi nao naona waliamua kunifuata. Na wenyewe kwa sasa hivi kila mtu ana bendi yake. Yeah, kwa hiyo ndo kama vile TNC ilizalisha matawi matatu ambayo mwisho wa siku yamekuwa yote yanajitegemea. Hongereni sana kwa kuwa wanamuziki wakubwa, maana hiyo ni hatua kubwa. Yeah. Pengine ni changamoto gani ambao umewahi kukutana nayo kwenye muziki wako wa dance ambao huwezi kuja kuisahau kwenye maisha yako? Kiukweli nimekutana na changamoto nyingi. Lakini naweza kusema kwamba kuna wakati niliwahi kukimbiwa na wanamuziki. Ghafla nilikuwa na show. Siku muda wa show umefika, nikajikuta kwamba na wanamuziki wachache. Kwa hiyo ile ilinipa shida sana na siwezi kuja kuisahau. Pole sana. Asante. Lakini natamani kujua sasa ulichukua maamuzi gani hapo? Ulikatisha? No. Sikukatisha. Uzuri ni kwamba wapiga vyombo wote walikuwepo. Waliokimbia ni waimbaji. Sasa kwa sababu na mimi ni mwimbaji, kwa hiyo namshukuru Mungu amenijalia nguvu kubwa sana. Nikiamua kutanua mapafu yangu, siku hiyo nilitanua mapafu yangu mpaka show nikamaliza. Au pengine maokoto yalikuwa kidogo? No, unajua kila sehemu kuna changamoto zake. Na kwenye muziki wa dance kuna changamoto nyingi. Naweza kusema kwamba nyingine ni za kimazingira, lakini nyingine ni za vijana wetu ambao wengi hawajatulia kiakili. Hivi kutulia kiakili ndo kupoje yani? Kutulia kiakili ni kwamba kujua una dhamana na unaweza kujiongoza katika utaratibu. Unajua, nikitolea mfano kwamba kawaida unapoingia kulala, ndio lazima uvue nguo. Ubaki na nguo chache ndo nalala. Kwa hiyo hata katika maisha kuna utaratibu ambao lazima mtu tu uwe nao. Ndio. Uweze kutembea kutoka nyumbani, ukatembea mtaani ukiwa uchi. Kweli kabisa. Utaratibu uliopo ni kwamba unatakiwa uvae nguo. Unaona? Kweli. Kwa hiyo hata katika muziki, ukiwa katika dhamana ya mtu fulani au kwenye bendi, lazima uwe na utaratibu kwamba niko kwenye bendi ya Sky, nafuata ratiba zote za bendi, nafuata utaratibu wote wa bendi. Unaona? Na hata ninapotaka kuondoka, basi lazima nifuate utaratibu fulani. Kwa hiyo ukienda tofauti au ukipita nje ya ule utaratibu, hapo ndo unakuwa kwamba haujatimia kiakili. Kupitia hiyo changamoto ambayo ulipitia, inaonekana kuwa bendi nyingi zinapitia pia, hata kama ni za tofauti, na bendi nyingi huwa zinavunjika kwa aina hiyo. Sasa nini huwa kinapelekea bendi nyingi kuvunjika? Naweza kusema kwamba ni mpangilio ama aina ya uendeshwaji wa bendi zenyewe. Unaona? Kuna watu wengine wanaanzisha bendi lakini wanazidiwa na zile changamoto.
ndio maana wakati inapelekea bendi kuvunjika. Lakini kama wewe mwenye bendi uko imara na unaweza kupambana na kuzishinda hizo changamoto zote, still bendi yako itaendelea kuwepo. Sawa, sasa kuna hit song yako moja inaitwa Shukurani kwa Wazazi. Kwanza tungependa tupate kionjo kidogo, utupe ladha za dance. Natoa shukurani kwa baba nawe mama, mmenizaa na kunilea tangu utoto. Natoa shukurani kwa baba nawe mama, mmenizaa na kunilea tangu utoto. Mmenizaa na kunilea tangu utoto. Hongera sana. Sasa huu wimbo wako huu ni tungo yenye historia ya kweli ama ulipata tu idea ukaamua kuimba? Hii ni tungo ambayo ya ukweli, na nisema kwamba inaishi, kwa sababu nyimbo niliyoimba ni mazingira ambayo kila binadamu aliye hai anapitia. Yes. Muhimu, umezaliwa na wazazi, baba na mama. Na nimewakumbusha wanatakiwa kuwa na shukrani kwao, lakini pia wana wajibu wa kuwatunza na kuwalinda pia. Mimi naamini wazazi waliposikia huu wimbo wako walifarijika sana. Sema tu kwa bahati mbaya, wakati natunga hii nyimbo, nilikuwa nimetoka kuwapoteza wazazi wangu. Pole sana. Kwa hiyo nyimbo hii imebaki kuwa faraja kwa familia yangu, lakini pia kwa mashabiki wangu. Tungo zako hasa huwa zinatokana na nini, njozi ama changamoto za maisha kama hivyo kilichotokea, au watu unatunga? Utunzi wa nyimbo huwa unakuja na feelings tu ambazo mtu unaweza idea inaweza ikakujia. Inawezekana ikawa ni tukio la kweli, au ni wazo tu ambalo limekujia si ambalo limekutokea. Kwa hiyo tunzi wote zinakuja katika mazingira kama haya. Watu wengi wanasema wanaotungaga nyimbo huwa wanapenda sana kutunga usiku wa manane. Ni kweli, usiku wa manane unapokuwa umetulia, mara nyingi ideas huwa zinakuja. Na hata kama mimi mara nyingi idea huwa zinanijia asubuhi sana. Ninapoamka najikuta tu kuna kitu kinanijia, alafu nakitengenezea maneno mawili matatu. Nikiona hichi kitu kizuri, basi nakiweka kwenye kumbukumbu ambazo baadaye nakuja kuifanyia kazi. Hivi ili wimbo mmoja mpaka ukamilike, unaweza ukatumia siku ngapi ama muda gani? Inategemea. Unajua, ndio kama nilivyokuambia, muziki wa dance, muziki wa live, unategemea watu wengi. Wewe unaweza kuwa na wazo. Ukishakuwa na wazo, unaweza kulitengenezea either chorus au verse moja. Unaileta kwenye bendi. Ukishaileta kwenye bendi, kama una waimbaji wawili watatu, wanaweza kuongezea idea zao nao kupitia kwenye idea yako ile ile. Ndio maana unakuta nyimbo moja inaweza kaimbwa na waimbaji zaidi ya wawili watatu. Na kila mtu anaweza kuimba kitu ambacho anaweza kuwa na idea nacho yeye. Hongereni sana. Tukirudi nyuma kidogo, umesema kwamba TNC kwa sasa hivi kila mtu ana bendi yake. Sasa tunatamani kujua ipi siri kubwa mpaka kila mmoja akawa na bendi yake? Siri kubwa
kutafuta tu mafanikio ya kazi yetu ya muziki. Kama umejipima ukaona kwamba una uwezo wa kumiliki bendi, basi ni vema ukalifanya. Na nafikiri hilo ndilo ambalo lilituongoza sisi. Nilianza kutoka mimi, inawezekana wenzangu nao kuna mmoja wapo naye akaona kwamba niko ameweza kuendesha bendi yake. Kwa nini mimi nishindwe kuendesha bendi? Kwa maana hiyo kila bendi huwa ina mkubwa wake. Wakati mko TNC, nani alikuwa kiongozi wa bendi? No, TNC wote tulikuwa viongozi. Wote tulikuwa viongozi, lakini tulikuwa tumegawana majukumu. Unaona? Kwa hiyo hakukuwa na kiongozi mmoja ambaye amesimama. Unaona? Sawa. Wote tulikuwa viongozi, lakini tulikuwa tumepeana majukumu. Yes. Nikirudi nyuma kidogo, ulisema kwamba wewe hauna role model na kila mtu anaimba vizuri wewe unampenda. Sasa kimataifa, Sky Melody kimataifa, mnatamani kuja kuwa kama bendi ipi ama kikundi kipi? Ni watu gani ambao huwa wanawavutia zaidi kimataifa? Angalia kama wenzetu wa Kongolezi pale. Na bendi nyingi za kina Wilson, za kina Kofi. Ukienda sehemu kama Ivory Coast, kuna zile bendi zinazopiga muziki wa kwao pale. Ukienda kama South Africa, kuna bendi ambazo zinapiga muziki wa kwao pale. Unakuta nasi tunatamani tutambulike katika icon hiyo kwamba ni bendi ambayo inatoka Tanzania, inapiga muziki ya aina fulani. Asante sana. Mimi naamini kama mtoto wako ni mtoto wa mwingine, basi hata wazazi wako na wazazi wengine. Kwa hiyo asante kwa kututungia nyimbo nzuri yenye ujumbe mzuri. Asante sana. Sasa Niko, kuna uvumi kwamba bendi nyingi huwa wanatumia nguvu za giza ili bendi zao ziendelee kusonga mbele. Ni kweli hicho kitu kipo kwanza? Hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo na japo si ya kuweza kuthibitisha, lakini hizo ni historia ambazo zipo, zinasemekana na kwa hali ya kawaida mtu anaweza usione, lakini ni historia ambazo zipo. Niko, wewe ni mtu mkubwa kwenye muziki. Vipi wewe hutumii kweli? Mimi kwanza siamini vitu vya namna hiyo. Siamini vitu vya namna hiyo. Of course mimi kama nilivyosema, mimi nimetoka kwenye familia ya kichungaji. Kuanzia malezi yangu ya nazaliwa, nakuwa, napata akili. Yes. Nipo nahubiriwa neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo sijawahi kuvishuhudia au kuvishiriki. Japo kwa sababu tumekuwa tuko watu wazima, story kama hizo tunazisikia. Tukibaki hapo na nikirudi nyuma kidogo, ulisema baba alikuwa mchungaji. Na ulianzia kwenye muziki wa injili kanisani tuseme. Sasa hukuwahi kufikiria labda niwe mwanamuziki wa injili? Hukuwahi kufikiria? Maono hayo ninayo. Maono hayo ninayo. Nafikiri kuna muda, nadhani kuna muda tu utafika ambapo nitaweza kutumika. Kwa nini sio sasa hivi? Unajua kila kitu kina mipangilio yake. Kwa hiyo kiukweli ninawazaga sana kufanya muziki wa injili, na naamini kwamba Mungu atanipa uwezo, muda utafika nitafanya. Hongera sana na tunakuombea sana. Sasa inadaiwa kuwa muziki wa dance unafunikwa sana na muziki wa bongo flavor. Kuna ukweli wowote hapo? Kwa sasa hivi kiukweli lazima tukiri hilo.
muziki wa Bongo Flava sasa hivi uko juu. Na ni kwa sababu unajua muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao unabebwa na watu wachache. Unaona? Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu kufanikiwa au kutokufanikiwa. Tofauti na muziki wa dansi ambao unabeba watu wengi. Muziki wa dansi bendi inakuwa na watu wengi. Unaona? Kwa hiyo hata namna ya uendeshaji wake inakuwa ni tofauti. Lakini pia kwa sababu kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa wa kiuchumi, inapelekea kwamba soko la muziki wa Bongo Flava likawa juu sana. Hivi tafsiri ya muziki wa dansi ni lazima kuwe kuna watu zaidi ya mmoja, wawili na kuendelea? No, muziki wa dansi unaweza kuufanya hata ukiwa peke yako. Lakini inategemea ni mazingira ya namna gani. Unaona? Lakini asili ya muziki wa dansi ni kupiga live. Lakini pia ni mawazo ya watu wengi. Unaona? Kwa hiyo unapofanya muziki wa dansi unaweza kufanya wewe kama wewe, lakini kama unafanya studio. Lakini ukija kutumikia sasa, ni lazima upate support ya watu wengine, kwa sababu asili ya muziki wa dansi ni kupiga live. Unaona? Yaani kwamba magita yalie, drums zilie, vinanda vilie. Unaona? Watu waimbe na watu wacheze. Kwani mtu akirekodi hawezi kurekodi hivyo vinanda, magitaa? Ndio maana nikakwambia kwamba inategemea uko unafanya muziki wa dansi kwa namna gani. Wapo wanaofanya muziki wa dansi hawana bendi, ana rekodi, lakini hata pia anaweza kufanya show kwa kutumia CD. Unaona? Lakini kwa wale wadau hasa wa muziki wa dansi ni ngumu sana kukuelewa kama hajaona kitu live. Hivi niko kwa ujuzi ulionao, kati ya muziki wa kupiga live na muziki wa kurekodi studio, upi una ladha? Yaani upi ambao ukiuimba unakuwa una ufeel yani? Kwa mtu anayejua muziki wa dansi, muziki wa live ni lazima avutiwe sana, kwa sababu ni muziki ambao mtu anauona yani papo kwa papo. Unaona? Na anaona kuna utaalamu wa kiasi gani, kwamba kuna watu wanatekenya nyuzi, inamkosha, kuna mtu anaimba, unasikia kweli kwamba kuna mtu anaimba. Unaona? Ndio. Ukisharekodi inakuwa sio kwenye uhalisia. Unaona? Ndio. Unajua kwenye studio kuna vitu ambavyo vinaongezwa ambavyo kwenye live huwezi kuvipata. Kama vipi hivyo? Kuanzia kwenye instruments, vyombo, lakini pia hata sauti. Nikiimba studio, nitatoa sauti yangu, lakini ile sauti itatengenezwa, itanyooshwa, itakuwa nyororo, itakuwa tamu. Unaona? Ndio. Kwa hiyo ukija live utashangaa, utasema huyu ni yule kweli ambaye nasikiaga nyimbo yake. Lazima kitu kama hicho kikutokea. Sawa, asante. Kwa kawaida watu ambao wanaimba live huwa tunaamini wanajua kupiga vyombo vya muziki vyote. Sasa ni chombo gani cha muziki wewe unapenda sana kukipiga? Mimi bahati mbaya naweza kusema kwamba niliwekeza sana kwenye kuimba. Baadhi ya vyombo tu vichache ambavyo na vipitia, lakini si kwa uwezo mkubwa sana. Ndio. Kama bass guitar, yes, drums kidogo. Sina hakika kama Sky Melody inajitangaza kitaifa na kimataifa.
Sasa J-Sky ipo kwa ajili ya kuburudisha tu kama kwenye ukumbi labda sherehe, au ipo kwenye ushindani wa kimuziki? Sky inajitangaza na ndio maana tunatoa kazi zetu. Yes, tunaingia studio, tunarekodi, tunashoot videos. Huko ni moja kati ya kujitangaza. Ndio. Kweli tuko kwenye ushindani wa kuwa bendi kubwa. Tunashukuru Mungu kwamba jitihada zetu zinatusaidia. Tumekuwa tunapata mialiko mingi ndani na nje ya mkoa wetu wa Dodoma. Yes. Ninaamini mpaka sasa hivi mmeshashiriki matamasha mengi. Sasa ni tamasha gani ambalo limewahi kukufurahisha zaidi na hautakuja kulisahau kwa sababu lilikupa faida, lilikufurahisha na vitu kama hivyo? Kuna tamasha moja la sakata dansi liliandaliwa na Mheshimiwa Mavunde, lilikuwa la kusapoti bendi za Dodoma. Kiukweli ile tamasha ni moja kati ya matamasha mazuri na makubwa ambayo niliwahi kushiriki, kwa sababu liliandaliwa vizuri na lilikuwa na hamasa kubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema ni moja kati ya tamasha kubwa na zuri. Tamasha lingine naweza kusema kwamba ni la Wafia Dance ambalo limekuwa linafanyika almost kila mwaka mikoa tofauti. Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni sasa, niko Milimo, kwa sababu umeshakaa kwenye muziki wa dance muda mrefu, una ujuzi, una experience kubwa sana. Sasa upi ushauri wako kwa wale wanamuziki wadogo ambao wanachipukia kwenye muziki wa dance ili waondokane na zile changamoto ama kuvunjika kwa bendi ama wawe wana nidhamu, yani kipi cha kujifunza na upi ushauri wako? Wawe na uvumilivu, lakini pia wawe na nguvu ya kujifunza zaidi. Unajua muziki wa dance ni muziki mgumu. Muziki mgumu kwa maana kwamba unatumia live zaidi. Unaona? Sasa unapotumia live zaidi ni kwamba lazima ufanye mazoezi kwa nguvu na uwe na kiwango ambacho kitaridhisha. Unaona? Sasa vitu vyote hivyo haviji tu kwa bahati mbaya. Ndio. Au kwa kubebwa mfano tofauti na muziki labda mengine. Unakuta mtu anatunga tu nyimbo yake, anaenda studio, anarekodi. Unaona? Kuwa na uvumilivu sana ndio kitu ambacho wengi wanakuja wanaomba kujifunza muziki, lakini anapoanza kujifunza unakuta kwamba haendi sawa na muda. Ndio. Mambo yanakuwa mengi. Ndio. Namna unavyomuelekeza na unavyomfundisha hazingatii. Unaona? Ndio. Kwa hiyo unakuta anafika muda kidogo anakata tamaa. Kuwa na subira, uvumilivu ndio chanzo ambacho kinaweza kukufanya wewe ukiwa kama mwanamuziki chipukizi ukaweza kufika mbali. Sasa niko kwa kumalizia, natamani kujua vitu viwili. Kwanza tunajua kwenye muziki wa aina yote ile lazima kuna yule mtu unampenda. Wewe ni mwanamuziki gani wa dance unampenda sana? Lakini pia utuambie katika nyimbo zako zote lazima kuna nyimbo moja ambayo unaipenda kuliko zote. Ni ipi pia? Mimi napenda wanamuziki wote wanaofanya vizuri.
bahati nzuri au mbaya sijui niseme. Mimi napenda sana kitu kizuri, napenda muziki mzuri. Unaona? Kwa hiyo mtu anayefanya vizuri huyo ni moja kwa moja lazima awe chaguo lako. Yeah. Lakini pia nina nyimbo nyingi kiukweli. Na nyimbo zangu asilimia kubwa karibu zote mimi nazipenda, kwa sababu ni nyimbo ambazo nimezifanya kwa ubora na kwa kiwango kikubwa. Safi sana. Mimi nikushukuru na ninakupa hongera sana kwa sababu Sky ni kubwa na wewe una uzoefu mkubwa, ni mwimbaji mzuri na naamini siku moja utafika kimataifa zaidi kama ulivyosema unataka kuwa bendi iwe kubwa kimataifa. Naamini Mungu atakusaidia na nikushukuru. Ukaribie tena TMC News. Mtazamaji, nilikuwa naye Nico Milimo. Ametupitisha kwenye mengi kuhusu muziki wa dansi. Na kama ulikuwa makini kumsikiliza, anakuambia kwamba wewe mwanamuziki unayechipukia, nidhamu na kujituma ndivyo silaha muhimu ambayo inaweza ikakusaidia wewe kufika mbali. Na muziki wa live, anatuambia muziki wa live ndio muziki ambao unaweza ukaufeel zaidi. Sasa sisi TMC News pamoja na watazamaji wetu tunatamani na sisi tupate vionjo kidogo. Natamani na wewe mtazamaji wetu unatamani upate kuona vionjo kidogo, live band inapigwaje, inakuaje, kwenye kufeel muziki ndo kupoje. Na tamani tuende pamoja ili ukaone kipi kinaendelea kwenye mazoezi yao hapa Double D Kikuyu. Na kiongozi wetu mkubwa hapa ni Nico Milimo. Nikukaribishe twenzetu kwenye mazoezi tukaangalie kinachoendelea huko.
Bye.